Mimi nikichambua hii mambo ya Maina Jenga na kuiangalia hapa na pale, ninaona kwamba serikali imetumia mbinu ya kupiganisha Wakikuyu. Na Wakikuyu wote popote mulipo, be very much careful, sababu serikali inaingia katikati yenu na inawapiganisha na itawafanya muuane. Kwa nini serikali inafanya watoto wa nyumba moja wenye wamenyonya matiti moja wenye wamekula pamoja wanapigana wenyewe? Kwani Gashagwa ni Mungu wa Wakikuyu? Mimi nauliza hivi, Maina Jenga yeye ni mtu tu kama hao wengine. Kwa nini yeye aandamwe? Tukiangalia kwa Wakikuyu wote Kenya mzima ama dunia nzima, mpaka wale wako gine Europe, Gashagwa ako na dhambi mingi kuliko Maina Jenga. Kwa nini wanamtesa Maina Jenga? Serikali imekuja na mbinu ya kuangaisha Wakikuyu. Hii serikali ya William Ruto ni kama mtoto amekosea baba yake, alafu anaenda anaficha kichwa ndani ya marao na matako yake iko juu. Sasa ndani ya nini? Una mtoto, wacha nipenduke kwa Kiswahili. Ni kama mtoto amechukua kichwa ameingiza ndani ya nyasi. Ati ametumbukiza chumbui ndani ya nyasi. Sasa ati aonwi. Si baba anakuja na chapa matako yake kiboko. Ya pili, ni haki yetu wa Kenya wote kusimama kwa umoja. Leo hii tukiongea ukweli, ukweli inauma, na inauma waizi, na inauma wakora wenye kwa hii serikali, na inauma kabila zote. Leo hii, jana mtoto wa ndugu ya William Ruto alikuja hapa na kiatu yenye imeisha mguu, yenye kuja inachungulia nje kwa kina rais. Kwa kina Raila sisi tuko na slippers. Hii ni ya 5000. Sisi ni kwa kina Raila. Sisi hatuna shida. Jana mtoto ya ndugu ya William Ruto alikuja hapa na simu imefungwa matako yake na blada. Watu wa Azimio sisi tuko na iPhone 6. Hatutaji. Sasa mimi nawaambia wa Kenya, pole Mr. Speaker. Mimi naambia wa Kenya kwa jumla, tukiangalia Kenya yetu inaelekea motoni. Sababu gani? Aden Duale ni Msomali, alienda akadanganya William Ruto. Akaambia William Ruto, Ruto, fungua boda. Wasomali wakuja wakifanya biashara Kenya. Nani anawaambia tunataka biashara? Nani anawaambia tunataka biashara? Badala ya kuleta biashara ni bomu. Ruto chunga Aden Duale, jana alimesa bomu, hata alipuka state house. Ya mwisho, wa Kenya, sisi hatuna deni ya Museveni. William Ruto ni akona deni ya Museveni. Museveni, najua usiki Kiswahili, lakini watakupendukia hiyo Kiswahili uelewe. Museveni, nyonga William Ruto, alikuahidi hiyo poti ya Naivasha. Chukua, iko kwa wanani? Iko kwa wanani, chukua. Ya mwisho, Museveni, pole mkuu mheshimiwa, namalizia. Ya mwisho, nikimalizia, Wakenya wote kwa jumla tushikane mkono, sababu maandamano ni mande, bipartisan ni nyumba ilishaanguka. Hatuwezi hizi ndani ya nyumba yenye kichwa yetu iko ndani ya nyumba na matako na mguu iko nje. Hiyo ndio bipartisan. Leo tunaambia baba Raila Amolo Odinga, wewe kaa kwa nyumba. Mama Ida, tengenezea baba supu na mayai yenye imekuwa boil aboka. Mzee akule aboka ndani ya nyumba, sababu wakati unakula hiyo aboka hakuna sumu utaweka kwa hiyo aboka. Maji yenye imechemusha hiyo mayai ndio ukunywe. Baba, kaa kwa nyumba. Wewe sema maandamano ni mandi, hiyo ingine tuachie kina Kimbikimbi. Tutasonga polisi. Polisi hawana chakula, wako na njaa. Wakenya, Wakenya oi, Wakenya oi. Leo nataka kuambia hivi, hawa mapolisi wa Kenya sahii wako na njaa, hawana nguvu ya kukimbiza sisi. Mimi walipiga matako yangu na rungu na nikawasinda na mbio. Walimu hawana nguvu, wanahitaji mshahara.
Ma hospital namalizia hii ni concern. Mama Lucy hospital. Tunafaa tufanye maandamano kwa sababu ya Mama Lucy iko hapa. Wagonjwa wanakufa sababu ya hata shilingi 50 utakufa kwa bench. Mama Lucy ndio hospitali yenye imetengenezwa mzuri tena imepambwa. Lakini ndani yake ni maiti wanakufa. Ndio maana wameisikaniza na mochari. Unauawa hata kabla saa yako ijakufa. Mimi nilikuwa mgonjwa. Wakenya hai. Wakenya hai. Wakenya hai. Mimi namaliza. Mimi nilikuwa mgonjwa. Mimi nilikuwa mgonjwa. Wakenya hai. Mimi niligonjeka kidogo. Nikapelekwa Mama Lucy. Nikaona madaktari wa Mama Lucy wamevaa nguo ya white na mask baka kwa macho. Wakinibeba. Nilikuwa nimelalishwa kwa ile kitu iko na mguu ile chini. Wananisukuma. Wakinipeleka kwa mochari. Ndugu yangu nilipona. Mama Lucy ifungwe. Kama ifungwe iwekwe kwa shule. Watoto wasome ndani. Asanteni sana.